Hakuna kitu mbaya kama wasichana wenzako wanaamka na messages za mtamu asubuhi. Good morning my love. Good morning my champion. Wao wanaamka na message ya it's over. But why? Hauna skirt? Sasa nauza skirt hapa baby, ndio hii skirt. Eh? Wasichana wanaamka na messages asubuhi za mtamu wana Kwa mada ilo ukweli, mimi ndio niko na kijana wako sahihi. Weka boundary, weka boundary. Oh no! Kamera beba. Sana. I wake up in the morning and I spread my bed. Na wengi wana wonder where I get my bread. Lakini bado kwao mimi sinanga madeni hadi mama mboga mtani wana wish me dead. Okay, rap game ni tight ka momo ndani ya bike na rule rap jango ka simba au chaga mie mkali ka pombe the killer outfit utajua ujib left right kuna pesa wabe